أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتزماجي وبنزي نتمائي إن شاء الله mwazima na saumu zenu insha allah mwenyezungu amezitakabalia insha allahu taala na hiki tukiendelea kikao chetu cha pili kuhusiana na mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tumechagua katika siku hizi ambayo ni kuhusu mfumo wa utawala katika uislamu au mfumo wa usimamizi wa serikali nchi na majamii katika uislamu sasa tukiendelea na mahala ambapo tulikuwa tumezungumzia au tumefikia tulikuwa tumeelezea ya kwamba mazungumzo yetu yanahusiana na nini na risala ya imam ali kwa malik ashtar aliyompatia awe ataitumia kama tegemeo katika uendeshaji wa uongozi wake katika nchi au katika maeneo ya misri aliyokuwa ametumwa kama gavana na tumeelezea historia yake ya kwamba historia ya risala hii vipi imekuja na mpaka kutufikia na kuna mahala ambapo tumetaja tukasema ya kwamba katika eh, mojawapo ya nini ya mambo ambayo yanatumika au katika vitu ambavyo vinategemewa kama e, regeleo la kisheria na kikanuni ni risalat lhuquq katika umma almutahida au nini umoja wa mataifa katika zama ambazo uongozi au katibu mkuu wa umoja wa mataifa alikuwa ni kofi anan yeye aliweza ku, ku, kuleta mabadiliko na maendeleo katika zama zake miongoni mwa mambo ambayo alibadilisha au aliongeza ni jambo la kuwa alitegemea au aliingiza kitabu hiki cha risalati lhuquq au risala hukuk, ya malik ashtar au ya imama ali kwa malik ashtar ikawa nini ni katika mojawapo ya masadiru tashri yani vyanzo vya kutegemewa katika kutoa sheria na kanuni au tuseme sources of legal nini legislation hii ikawa ni mojawapo ya vitu ambavyo wanategemea katika nini katika e, kutoa sheria na katika mwaka wa elfu mbili na mbili umamilmutahida au umoja wa mataifa ulijaalia kwamba ripoti ambayo iliyotolewa katika mwaka huo iwe ni kwa njia ya kumkirimu au kumtukuza imam ali alaihi ssalam katika mambo hayo na ikawa ndani yake inaelezea baadhi ya mambo ambayo e, yanahusiana na ujumbe huu au risala hii ya lmuminin Uh, Amir imam ali alaihi salam hii ilitolewa na nini katika ripoti ya undp yani ni united nations development program ripoti yao katika mwaka huo ilitoa na ndani yake ikawa inaelezea baadhi ya mambo na ikawa imekusanya ikagawanya mambo hiyo ilikuwa ni kama inayezungumzia kuhusu nchi za kiarabu na harakati na development na maendeleo ambayo imepata na vikwazo ambavyo vimepatikana katika nchi za kiarabu na ndani yake ikawa inaashiria baadhi ya maneno ambayo yaliyoko katika maneno ya imam ali katika alahsalam huquq na iligawanya ripoti yenyewe katika mfumo wa yani kuchukua baadhi ya mfumo wa imam ali katika nukta hizi kwa mfano jambo la kwanza siasa na utawala yani utawala yani hukumu na pili usimamizi wa nchi ikawa ni sehemu ambayo pia ilizungumziwa na akawa wakawa wanazungumzia pia na kuashiria ba, kauli za imam, ka imam ali tatu ushauri baina ya mtawala na mtawaliwa jambo la nne kupiga vita ufisadi wa kiidara na Kifedha, yani katika fedha yani, eh, administrative and financial corruption jambo la tano ni kufikia maslahi ya watu yani vipi mtu anaweza katika utawala serikali nini inatakana ifanye ndio iweze kufikia na kulete maslahi ya, ya watu kuwaletea maendeleo na faida jambo la sita ni kutovunja haki za za watu ambao ni za halali yani kutozikiuka na kuwanyima na kutowapatia haki zao yani ikawa inazungumzia mambo haya na katika ninii pia ilikuja ikanukuu pia baadhi ya maneno ya imam ali ilinukuu ndani yake maneno sita yaliyoko kwenye risala hii na ikawa katika lugha ya kiingereza na ikisema kwamba khalifa wanne wa, nne wa waislamu alisema kitu hivi kitu hiki kitu hiki katika ukurasa kama sijakosea wa mia moja na moja e, imekuja kauli hizi e, ambazo e, imam ali ametajwa alisema katika risala hii nikiashiria kauli kama mbili tatu bila kuzitaja zote sita katika nini mambo masharti ya kiongozi jambo la kwanza ambalo waliashiria masharti ya kiongozi ambayo ametajwa e ni kwamba Ali anasema mi naisema kwa kiarabu alafu nieleze kwa kiswahili ataingawa ul lia ekwa a kiingerea nasmakamba mannasaba nafsahu linasi imaman falybda bitalimi nafsihi abla talimi ghairi walykun tadibuhu bisiratihi qabla taadibihi bilisanihi famuaallimu nafsihi wa muadibihi ahaqu bilijlal min muallimi nnas maana yake ni nini ya kwamba man nasaba nafsahu lilnasi imaman yani mwenye kujiweka mahala yani akajiweka kwamba yeye kuwa ni kiongozi juu ya watu yaani wewe ukachukua nafasi wewe ni kiongozi juu ya watu nini unatakikana kufanya faliyabda bitaalimi nafsihi basi anza kwa kujifundisha wewe mwenyewe kabla ya kufundisha watu wengine kabla taalimi ghairihi ujifundishe wewe kwanza kwa sababu uwezi kuwa utafundisha watu wewe mwenyewe hujajifundisha utakuwa huna cha kupatiana ujifundishe mwenyewe kabla ya kupatia wengine na waliyakun taadibuhu bisiratihi na ujipatie adabu au ujipatie malezi kwa bisiratihi kwa nini e, wewe mwenyewe kwa sera yako au tuseme kwa tabia yako au hali kama hii na ukifanya kwa sera yako kabla taadibihi bilisanihi au kwa matendo yako kabla ya kufanya nini kuwafundisha watu na kuwapatia adabu kwa ulimi wako usiwambia kwamba jitahidini kuwa na tabia fulani na adabu fulani na we mwenyewe hujafanya mwanzo fanya nafsihi basi mwalimu ambaye mtu ambaye ni mwalimu na nafsi yake anajifundisha kwanza nafsi yake wamuadibuha na mwenye kujipatia adabu na malezi na mafunzo eh mauri ahau bilijlal yeye ndio anastahiki kutukuzwa min muallimi nas kuliko mtu ambaye anafundisha watu yani yeye anazungumza tu na nini ana, ana nini na ye mwenyewe hayuko kama vile inakutana na aya ya qurani inasemea kwamba eh, lima takuluna ma la tafalun yani kwa nini mnafanya mambo ambayo amyatekelezi kabra maktan indllahi antakulu ma la tafalun Yani kwamba inachukiza mwenyezi mungu kufanya nini kuzungumza mambo ambayo hamfanye nyinyi wenyewe sasa hii aya inakutana ina na hii hadithi au maneno ya imam ali kitu cha pili au kipengee cha pili ambacho wamekilete katia risala hii ni kauli hii kuhusiana na kuimarisha ardhi na kuikuza na kuipatia maendeleo anasema imam ali waliyakun nadharuka fi imarati lardhi ablagu min nadharika fi e, istijlab lkharaji yani anasema ya kwamba basi wewe kama kiongozi unafaa kuwa umuhimu ambao unatilia zaidi ni imarati lardhi ni kukuza ardhi kuimarisha ardhi iendelee kuijenga na kuizalisha hiyo ardhi iwe ni muhimu kwako kwa zaidi kuliko nini kuitisha alkharaj yaani ushuru Kuli, kulipiza taxes hiyo sio muhimu sana kabla ya kuijenga kwanza shughulikia jambo hili la kukuza ardhi kujenga ardhi kuimarisha ardhi na kuifanya nini ipate mazao ndio uwaitishe watu nini, nini tae na nini na hizo ushuru na li anna dhalika la yudraku illa bilimara kwa sababu jambo hilo ambalo unatafuta unataka kupata taxes unataka kulipa kulipwa pesa za kujenga nchi au za kunini hizo ambazo za kuendesha nchi ambazo ni e, ni e, ushuru hazipatikani ila tu kwa kuijenga nchi hii ni kanuni muhimu ijenge nchi wakati huo ndio uitishe nini, nini? hiyo e, e, nini ushuru lakini bila kuijenga haiwezekani waman talaba alkharaj bighairi imara na mwenye kutafuta na kutaka nini taks au tuseme malipo ya ushuru bila kuijenga nchi yake akhraba albilad atakuwa naiharibu nchi wa ahlaka alibad na tawangamiza watu walam yastakim amruhu illa kalila na mambo yake hayatanyooka isipokuwa kidogo tu yeye hatakuwa na maendeleo fanya kujenga nchi ardhi ikuze alafu ndio uweze kuitisha hii huu ni msingi muhimu sana wa kuendesha nchi na mtu kama kiongozi anahitaji kutekeleza jambo kama hili na ni kitu ambacho kimetiliwa mkazo aya kitu kingine pia ambacho e, tunapata walikitaja Yani katika maneno matukufu ya imam ali alayhi salam ni kuhusiana na kupiga vita ujahili yani ujinga kutu, mtu amepiga vita hii hali na akawa amefanya nini amewa nini anafundisha watu au anamfundisha eh, malik ashtar vipi atafanya ili kiongozi aweze kunini kuweza kuondoka katika hali za ujahili na asiongoze watu kwa ujahili anasema nini Imam ali anasema waakthir min mudarasati alulama wa munafasati alhukama yani nazidisha wewe kiongozi kufanya nini kushirikiana na maulamaa na wasomi shirikiana nao na uwasikilize kauli zao na mafunzo wanayotoa na maelekezo kaa nao wakueleze nchi inaongozwa kwa elimu haiongozwi kwa ujahili wa munafasati lhukama na pia nini kushirikiana na nani na wenye hikma Awa wenye hikma ndio wanakusaidia wenye wisdom fi nini kshirikiana fi nao fi tathbiti ma saluha aalaihi amru biladik katika kuthibitisha au kudhibitisha na kuweka sawa masaluha mambo yale ambayo yanarekebisha yanatengeza au yanareform nchi yako amru biladika waiqamati mastaqama bihi annas kablaka na yananyoosha mambo yawe sawa kama vile waliyotangulia kabla yako walivyokuwa wakifanya na kuendesha mambo sasa haya ni mambo matatu ambayo tumetaja yani kama mfano tu ndio tuweze kujua ya kwamba ni jambo ambalo linafaidika kwa hivyo hii kauli ya imam ali au risala ya Imam ali haiwahusu tu waislamu hili ni jambo ambalo linahusiana na watu wote awe ni muislamu awe ni mkristo awe ni myahudi awe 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 wote hii risala ni muhimu kwao kwa hivyo inawafaidi kiongozi yeyote ambaye anataka kufaidika kwa hivyo hii ni nasiha kwa yeyote ambaye anataka kupigania kura awe kiongozi afaidike na maneno haya ambayo yaliyoko kwenye nini risala hii ni maneno muhimu mtu akaye afikirie ayata nini ayatafakari na atekeleze mambo ambayo yako ni, ni masomo kamili ni mfumo kamili ambao uko ambao unatuelezea sasa tukiingia katika kuielezea risala yenyewe lengo letu ni kusoma vipengee vyake yani tukiweza kuimaliza katika siku hizo ahas lakini kwa sababu siku ni chache maelezo yate atakuwa hayaendi sana ili tuweze kuchukua sehemu kubwa ya risala hii inabidi tuelezee kwa nukta zile ambazo zilizoko zinapatikana sasa kitu ambacho tunafanya nikwamba tunasoma kwanza kwa kiarabu vile ilivyo alafu baadaye tunatoa nukta zilizoko ndani yake zile zinazoweza e, kupatikana na tuweze kufaidika nazo na mtu akitoka hata na kalamu akiandika atakuwa anafaidika kwa sababu ni nukta muhimu na kita, nini barua hii inapatikana pia e, kwenye kitabu cha Balagha. mtu akitaka anaweza kuregelea kitabu cha nahjul balagha hii risala hii au barua hii ya imam ali ataipata huko sasa tukisoma yaliyoko ndani kwanza tusome alafu tujue kiswahili chake alafundio e, kujua nukta zilizoko sehemu ya kwanza ambayo ipo kwasababu e, tuweza kuigawanya kwenye sehemu kadhaa. sehemu ya kwanza ambayo iko inakuja inasema ya kwamba Bismillahirrahmanirrahim rahmani rahim anasema yani kwa jina la mwenyezimungu mwingi warehema mwenye kurehemu hadha maamara bihi abdullah ali amiri lmuminin yani hii anaanza kwa kusema kwamba haya ndio aliyo amwamuru yani abdullah yani mja wa mwenyezi mungu ali amir al-Mu'minin, yani yeye ametanguliza kwanza cheo chake cha kuonyesha yeye ni mja wa mwenyezi mungu ni mduni kabisa ni mnyenyekevu kabisa mbele ya mwenyezimungu subhanahu wa taala kwa hivyo ni abdullah yeye ni mja wa mwenyezi mungu ndio sifa ya kwanza muhimu kabisa ali Amirul lmuminin alafu kisha anaelezea sifa yake ya kwamba yeye ndiye Amirul lmuminin alaihi ssalam alafu kisha baada ya hapo anasoy, anaelezea anazidi alimpatia nani alimwamrisha nani malik ibn al lashtar yani alimwamrisha malik huyu mwana wa harith ambaye ni ashtar sifa yake ni kwamba ni ashtar fi ahdihi ilay katika risala na ujumbe wake kwake hina wallahu misra alipompatia utawala na kuelekeza akawe nini awe aende misla alafu alimwamrisha nini jibayata kharajih e, majukumu aliyompatia ni ma, manne hapa jibayatu kharajiha yani kukusanya kharaj ni nini ni ushuru ambao unatolewa kwa ajili ya ardhi zile ambazo e, zinatawaliwa na waislamu ambazo waislamu walipigana na ikawa vita vili, baada ya vita wakawa wamevishika na kutawala vile vitu huwa vinatolewa nini kharaj e, nini au ushuru wajihadi aduwihi na pia amri jambo la pili ni kupigana na maadui wa hiyo sehemu ya, wa misri wa istislahi ahliha na kuwafanyia wema au kuwatengeza au kuwarekebisha, watu wake yani kuwaletea maendeleo wa imaratu biladiha na kuifanyisha nini kuimarisha nchi kwa ujumla haya ni mambo ambayo hiyo barua imefika hapo na inaendelea alafu kisha waamarahu bitakwallah alafu amemwamrisha huyu yani katika barua ndio anasema yani anazungumza kwamba ni jambo anaele, anaelezea mtu mwingine lakini ni yeye anaelezea kwa njia ya nini hakumwelezea mustaqim kwa njia nini anaifanya kwamba anazungumza mwingine yani, ili afnazga namu ni njia moja ya kunyenyekea sio kwa, kwa mwelekezo yani, kuonyesha kwamba ni nasiha anampatia waamarahu bi wa llah na amemwamrisha uchamungu wa ithari taatihi na kutanguliza utiifu wa Mungu wa itibai ma, ma amarahu bihi fi kitabihi yani na afuate yale ambayo mwenyezi mungu amemwamrisha kwenye kitabu chake mambo gani hayo min faraidhihi katika mambo mwenyezi mungu katika kitabu chake ambayo anatakana kumtii ni faridha yani mambo ambayo kumti, ni ya yani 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 wajib wa sunanihi na sunna pia vile vile ambazo mwenyezimngu amezipitisha alati la yasadu ahadun illa bitibaiha yani na, ya kwamba mtu apati ufanisi na mafanikio ila tu kwa kufuata mambo hayo wala yashka illa maa juhudiha wa idaatiha na mtu hapati nini kuangamia na kutokosa mafanikio na ufanisi ila tu kwa kuvipuuza vitu vihili hivi yani kupuuza faradhi na nini na kupuuza mambo ya suna wa anyansura llaha na hii jambo lingine pia memwamrisha ni kwamba amnusuru mwenyezi mungu subhanahu biqalbihi amnusuru mwenyezi mungu kwa moyo wake wa yadihi kwa mkono wake wa lisanihi kwa ulimi wake fainnahu jalla ismuhu katakafala binasri man nasarahu kwa sababu mwenyezungu amechukua jukumu ya kwamba atamnusuru mwenye kumnusuru wa izazi man aazza na kumtukuza atakayemtukuza wa, wa amarahu an yaksura nafsahu na amemwamrisha kwamba nafsi yake aifanye duni na kuilazimisha min ashahawati ni yani kuizuia kutokana na shahawati matamanio yazaha inda e, jemahat faina nafsa amaratn bisuu yani na nafsi inapoenda aizuie kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha mabaya illa rahima, rahima llah ispokuwa yale ambayo mwenyezungu ameamrisha ilam e ya malik akasema ewe mali jua ya kwamba ini kad wajjahtuka ila biladin ni mekutuma, jua ya kwamba nimekutuma katika nchi ambayo kad jarat alaiha duwalun kablaka ya kwamba kumekuwa na tawala nyingine kabla yako kadha min adlin zingine zilikuwa za uadilifu wa jawrin na zenye kufanya za udhuluma wa ina nnasa yan, yandhuruna min umurika fi mithli ma kunta tandhuru fihi min umuri wulad yani na kwamba watu wanakuangalia wewe kama vile walivyokuwa wakiwangalia hawa viongozi waliokuwa wanatawala kabla yako wayakuluna fika ma kunta takulu fihim na wanasema kama vile wewe ulikuwa wakisema kuwahusu viongozi waliotangulia wainama tustadalu ala salihina bima yajri allahu lahum ala, ala alsuni ibadika na hakika watu wanatoa dalili kwa yale ambayo mwenyezimungu anayapitisha kwa watu wema kutokana na matendo yao yale wanayozungumza ndio mwenyezimgu anayapitisha falyakun ahaba dakhairi dha ilaika dhakhirat alamal basi na iwe akiba nzuri kwako yako ni akiba ya matendo amali mema amalu saleh matendo mema famlik hawaka wa shuha binafsika ama la yahilu laka basi itawale nafsi yako na izuie kutokana na yale ambayo mwenyezi mwenyezimungu ajahalalisha ambayo ni ya haramu faina bin fa shuha binnafsi na al alinsafu minha fi ma ahbabta au karehta kwani kuifanyia nafsi usawa ni kuizuia kutokana na kile kitu ambacho wewe unapenda au kile ambacho unachukia hiyo ni kwa kiarabu insha allah tukutane tuelezee zaidi kuhusiana na nukta ambazo zinapatikana kwenye hii wasala llahu alaad